Karibu katika Tanuru la Simulizi, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli kabisa, ambazo nasema swala Injili uliweze kufahamu mengi ambayo ulikuwa yafahamu. Mwandaaji na msimuliaji wa simulizi naitwa Manyanya Zakaria, ambaye anapatikana YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Naomba usahau kusubscribe katika channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Karibu. Siku leo nimekuandalia simulizi ya makala maalum kabisa ya mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Kenya, mwenye vioja na matambo ya kila namna. Huyo sio mwingine bali ni Ringtone. Ringtone ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea pale nchini Kenya, ambaye majina yake halisi ni Alex Apoko, lakini anapenda kutumia jina la Ringtone, na amefanikiwa kufanya kolabo kadha wa kadha na waimbaji wa Tanzania akiwemo Rose Muhando na Christina Shusho. Ringtone alizaliwa mnamo mwaka 1990 katika wilaya ya Kisii, Nairobi nchini Kenya. Akiwa bado mchanga, mamake alimtupa soko la Uswahilini ya mitaa ya Tom Mboya kwa kuwa babake alimkataa na alikuwa akifanya kazi maeneo hayo. Hata hivyo, alitokea bibi moja aliyemwokota na kuamua kumlea, japo kuwa alikuwa akiishi katika maisha ya kuuza pombe za kienyeji aina ya chang'aa. Ringtone aliwahi kukaririwa akimwongelea babake kuwa, nikiwa na miaka 5 nilisikia babangu amefariki dunia kabla hata sijamuona. Sikuumia sana kwa sababu sikuwahi kumuona hata siku moja kwenye maisha yangu. Baada ya miaka 2 kufariki kwa babake, bibi aliyekuwa akimlea naye alifariki dunia, hivyo kuchukuliwa na mjomba wake, ambapo alikuwa akiishi maisha ya taabu sana. Kutokana na hali ya maisha, mjomba wake aliamua kumpeleka kwa shangazi yake, na hapo hali ikawa ngumu zaidi na kuamua kutoroka akiwa na miaka 15 pekee. Baada ya maisha kumpiga, alienda katika fukwe za Mombasa akiwa na ndoto kuwa atapata mwanamke mtalii wa kizungu ambaye ataweza kumwona kumtoa kimaisha kabisa. Alishindwa kutimiza ndoto zake. Mwisho wa siku alikutana na mtumishi wa Mungu mwenye asili ya kizungu ambaye alimkarisha na kumwambia kuwa ndoto yako kubwa ni kumwamini Mungu. Hivyo akapelekwa shule za dini, na huko ndipo alipojifunza mengi kumjua Mungu kupitia nyimbo za Injili. Ringtone au Alex Apoko alifanikiwa kutoa nyimbo kadha wa kadha na kupendwa sana, ambapo alikuwa akifanya show nyingi mashuleni na kwenye klabu za usiku. Maisha yake ya kushika pesa alianza mwaka 2006 alipomwazima rafiki yake kiasi cha shilingi 7,000 za Kenya, sawa na shilingi 157,000 za Kitanzania, na kuanza kuzunguka katika shule za sekondari kuuza CD za nyimbo zake. Enzi hizo alikuwa akitamba na ngoma ya Inabamba. Baada ya miezi 2 akawa ametengeneza kiasi cha shilingi milioni 1.8 za Kenya, zaidi ya shilingi milioni 40 za Kitanzania, na kuiwekeza katika biashara nyingine zikiwemo za kuuza vifaa mbalimbali vya hospitali. Utajiri wake kupitia biashara, show na mauzo ya kazi za muziki, Ringtone ameweza kumiliki jumba la kifahari maeneo ya Karen, Nairobi, lenye thamani ya shilingi milioni 50 za Kenya, zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Na jumba hilo linatajwa kati ya majengo yenye thamani kubwa mjini humo, likiwa na vyumba zaidi ya 5, mabafu kadhaa, sehemu ya kuogelea, jiko la kisasa, ukumbi wa sinema, sehemu kubwa ya kupumzikia na inapatikana. Lakini pia Ringtone anamiliki pia gari ya Toyota Land Cruiser V8 lenye thamani ya shilingi milioni 15 za Kenya, sawa na shilingi milioni 330 za kibongo, na Nissan Patrol Range Rover VAG alowekea jina lake kwa thamani ya shilingi milioni 1 za Kenya. Range Rover hilo lenye thamani ya milioni 10 za Kenya. Pia anamiliki Range Rover Sport 2015. Ringtone, kama ambavyo nakwambia, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili mwenye kiasi kikubwa cha pesa. Naweza kusema Ringtone ni miongoni mwa waimbaji ambao wanafanya collab na waimbaji wengi zaidi nchini Kenya. Miezi 7 iliyopita alifanya collab na Zabron Singers wa Ombi Langu. Lakini pia alifanya collab na Rose Muhando wa wimbo wa Sisi Ndio Tuko. Lakini pia alifanya wimbo na Rose Muhando, Yesu Ang'are. Alifanya collab na Garden Angel.
Fagia alifanya collab na Martha Mwaipaja Backslide, lakini pia Ringtone alifanya collab na Shilu wa GP Permission. Ringtone amefanya collab na imbaji wengi kweli kweli, lakini pia miaka 3 iliyopita alifanya collab na Rose Muhando Walionicheka. Wimbo wa Omba aliofanya collab na Krishna Shusho na Tenda Wema Walionicheka aliimba na Rose Muhando ni nyimbo ambazo zimeweka katika chati kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mara nyingi nyimbo zake Ringtone hufanya collab na waimbaji, na mpaka sasa sababu hatujajua ni kwa nini. Na moja wimbo ambao una watazamaji wengi kupitia channel yake ya YouTube ni wimbo ambao alifanya collab na Rose Muhando Walionicheka, wenye watazamaji zaidi ya 9.4 huko channel yake ikiwa na jumla ya wafuatiliaji au subscribers ambao inaenda kwa jina Ringtone na Apoko Music zaidi ya 199, na waliotazama udhui au channel yake ya YouTube ni jumla ya watazamaji 35,382,459 hadi kufikia Mei 12 mwaka 2023. Ringtone kama kawaida yake mitandaoni amekuwa mwimbaji ambaye mara nyingi huzungumza kwamba ana hela kuliko waimbaji wote, na siku zote ameonekana akizozana na waimbaji wengine wa gospel ambao walitelekeza gospel kwa maana ya Bahati na Will Paul. Lakini mara nyingi pia ameonekana akiwa katika mvutano na Eric Omonde, huko Eric Omonde akizungumza ni mbabaishaji wa gospel, wakati pia Ringtone akimtaja pia kama yeye mbabaishaji Eric Omonde. Kama ambavyo nimekuambia, mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka nchini Kenya ambaye ametengeneza hit song kadhaa, Ringtone au Alex Apoko ni miongoni mwa waimbaji maarufu sana nchini Kenya na wenye ushawishi mkubwa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia lifestyle yake watu wengi hupenda, huonekana kama ni matambo au majigambo sana, na anaishi katika nyumba ya kifahari sana na na magari ya kifahari ya gharama kweli kweli. Maisha ya Ringtone ni maisha ambayo yamejawa drama za kila namna, na mara nyingi hujinadi kwamba ni mwimbaji mwenye fedha na umaarufu mkubwa sana, si tu nchini Kenya bali katika ukanda wa Afrika Mashariki, na amekuwa na skendo kadha wa kadha ambazo anakabiliana nazo, ikiwemo za mahusiano na vitu vingine vingi. Lakini pia Ringtone amekuwa akizungumza na biashara nyingi sana nje na muziki ambazo anazifanya nchini Kenya, zinazomfanya aweze kuonekana kuishi katika maisha ya kifahari na yenye umaarufu mkubwa sana. Miongoni mwa nyimbo ambazo ameshafanya zikamweka katika soko la muziki, Usichague Kazi, Jubilation, Maisha ni Yesu Tu, Pigwa Mawe na nyingine nyingi kibao ambazo amezifanya mtumishi wa Mungu Alex Apoko Ringtone. Ringtone ameshaingia kwenye skendo kadha wa kadha. Miongoni mwa skendo ambazo anakabiliana nazo, mnamo Juni 16, 2018, Ringtone alidai kuwa anataka kumwoa Zari, ambapo ni miezi 4 baada ya ulimwengu kubaini kuhusu kuachana kwa nyota wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na mpenzi wake Zari Hassan. Msanii wa muziki wa injili nchini Kenya Alex Apoko maarufu kama Ringtone alionyesha hamu ya kumchumbia mama huyo watoto 5. Ringtone alisema kwamba yeye ndio suluhu kwa matatizo ya kimapenzi ambayo imekuwa yakimzonga mfanyabiashara huyo wa Uganda. Msanii wa nyimbo za injili alimtaka mfanyabiashara huyo kutokubali kumrudia Diamond Platnumz na badala yake kukubali uchumba wake kwa lengo la kumtumikia Mungu. Kwa mujibu wa maelezo ya Ringtone, anaeleza kuwa aliota ndoto siku ambao wawili hao waliachana, ambapo anadai kumwona Zari. Alipoamka akahisi moyo wake umemtaka mwanamke huyo na sio mtu mwingine yeyote. Hapo nilijiuliza maswali, nikasikia sauti upande mwingine ikiniambia, usijali kila watu watakachozungumza, fuata moyo wako na usimkose Mungu, alizungumza Ringtone. Alipoulizwa kwa nini unamtaka Zari, Ringtone alikuwa mwepesi wa kujibu akisema kuwa ni mwanamke mrembo na nimpenda biashara. Alisema kwamba kwa kuwa amepiga hatua katika safu ya muziki, anadhani kwamba Zari atamsaidia pakubwa kuendeleza biashara zake iwapo atafunga ndoa. Vile vile alisema kwamba mfanyabiashara huyo wa Uganda ambaye kwa sasa amekita kambi nchini Afrika Kusini hafai kuumizwa na kuvunjwa moyo mara kwa mara. Hivyo nataka niweze kuishi na Zari,
alisema Ringtone, mwimbaji nyimbo za nje kutoka pale nchini Kenya. Kwa upande wake, wakati Ozari akihojiwa na vyombo vya habari nchini Kenya, alikana kuwahi kuwasiliana na msanii huyo, akiongeza kwamba ana haja naye na kwamba anataka kutumia wakati wake mwingi kuendeleza biashara zake pamoja na kuangalia watoto wake. Baada ya ombi lake kukataliwa, Ringtone ambaye anajinasibu kuwa ni mmoja matajiri zaidi pale nchini Kenya wa nyimbo za Injili, alidai kwamba ataweza kumhonga Zari gari Range Rover. Akizungumza vyombo vya habari, Ringtone akiwa katika dimbwi kubwa la kumpenda Zari, mwanamke ambaye kuonyesha wazi kama yuko tayari kuolewa na Ringtone, alizungumza vyombo vya habari kuhusiana na huyo mwanamke Zari mara baada ya kutaka kumzawadia mjasiriamali Zarina Hassan Zari the Boss Lady Range Rover Sport Model 2017 yenye thamani ya shilingi milioni 30 za Kenya. Mnamo Julai 7 mwaka 2022, Ringtone alitangaza kuacha muziki na kudai atakaanza kuimba muziki wa secular, huku sababu kubwa akidai kwa wanawake wanamtaka sana. Hayo aliyazungumza akiwa anafanya mahojiano na Radio Maisha pale nchini Kenya. Lakini haikuwa hivyo, kwani baada ya miezi mitatu kupita, Ringtone aliachia wimbo ambao alifanya collab na Zabron Singers ambao ulienda kwa jina la Ombi Langu. Na ndio wimbo wake wa mara mwisho kuachia katika channel yake ya YouTube ambao ulienda kwa jina la Ombi Langu. Na wimbo huo aliachia Oktoba 5 mwaka 2022. Na mpaka sasa bado hatujaona kazi mpya ambazo ameweza kuiachia baada ya huo. Je, ni kweli Ringtone ataka kuacha muziki wa Injili au ni style yake ya maisha ambayo amekuwa akiwazoesha wa Kenya na wale ambao wanamfuatilia mara kwa mara? Mara nyingi Ringtone amekuwa akipokea shuhuda kadha wa kadha wakieleza kuridhishwa na namna ambavyo amekuwa akibariki mioyo yao na kubadilisha maisha, na wengine kuokoka kabisa mara baada ya kusikiliza nyimbo za Ringtone. Na huyu ndio Ringtone, mwimbaji ambaye anajinasibu kwa ndo tajiri zaidi kuliko waimbaji wote pale nchini Kenya wa muziki wa Injili. Mimi siwezi kufahamu ukweli unaojua Ringtone na Wakenya wenyewe. Je, kweli hizi pesa nazo au la? Amekuwa mtu wa skendo sana, na mara nyingi amekuwa na skendo, mara anapigwa na mtu, mara amefanywa hivi. Ni skendo ambazo mara nyingi waimbaji wa gospel huwapendwa zinavyo sana, kwa kudai kuwa yeye ni msanii wa nyimbo za Injili, hataki kuwa kama msanii wa secular kwa maana ya kupenda kiki. Ringtone maisha yake ya masono bado hajafahamika baada ya kujaribu kumposa Zari the Boss Lady kushindikana. Hadi sasa yuko single kwa maana bado hajaoa. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa simulizi fupi ya mwimbaji nyimbo za Injili mwenye utajiri mkubwa zaidi kuliko imbaji wote pale nchini Kenya. Wiso mwingine bali Alex Apoko maarufu kama Ringtone. Mwandaji na msimuliaji naitwa Manyanya Zakaria, ambao unaweza kunipata Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Na usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante na Mungu akubariki.